Gatagatĩ ka oho aingĩ arĩa maratungata cioho itiganĩte njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mbeũ njĩthĩ ndurumeni cia tabarĩra ya njera-inĩ citũ kiumia gĩkĩ cikĩmũrĩka njera ya atumia ya Rang'ata na gũkũ nĩkuo ũgũcemania na airĩtu a ũkũrũ wa thĩ maturanĩirwo na atumia arĩa maikangĩtie matukũ na makuruhanĩtio na gũtabania ngero itiganĩte. Umwe waria ndĩracemania nake nĩ kairĩtu gaka karĩa kena kĩheo kĩa ũini. Song yangu nilitunga nikiwa cell police station. Hiyo ilikuwa siku yenye nilienda sasa station. Nikakaa hivi peke yangu. Nikakaa and then friends wenye nilikuwa nao wengi wenye tulikuwa tuna celebrate na wao hawakukuja kuniona. My mom alitry everything kunitoa ikashindikana. Nilizunguka huku na kule nikitafuta usaidizi, lakini sikumpata mtu yeyote angeliweza kunisaidia. Nililia wazazi wangu, nikalilia rafiki zangu, nikalilia watu wote ni wajuao, lakini hawakunisaidia. Baba, ninakutazamia wewe, ninakutazamia wewe, ninakutazamia baba yangu, wewe uliyenipenda. Mũirĩtu ũyũ Jackline Makena nĩ hĩndĩ arathiĩ na mbere na gĩthomo gĩake. Rĩu arĩ form 1 gũkũ njera ya Rang'ata. Nilifungwa nikiwa na 20 years. Mpaka saa hii mwaka ya 24 na sukuma. Nilisoma nikafika form 2. Venye nilifika form 2 nikaachana na shule. Sasa nikaanza kukua sasa mimi. Nikatoka home. Nikakuja Nairobi. Nikaanza kuishi maisha yangu mimi nimejiweka. Mimi ni Meru. Home ni Meru. Nilikuja jela 2018. Ndio niliingia jela nikafungwa. Nilifungwa hiyo 2018. Nikafungwa kifungo ya 10 years. Juu ya crime yenye nilicommit. Nimekaa kutoka hiyo 2018 jela, nilikuwa jela ya Meru, nikapigwa transfer. After kufanya KCP Meru, nikapita. So nikaletwa huku Lang'ata, kuendelea na shule. Yes, sahi niko form 1 hapa Lang'ata, na naendelea vizuri na kusoma. Maisha ya kusomea jela, kwenye si kama ya raia, ni ngumu kiasi, lakini unajua, inakaribiana tu. So unajua, home uko na freedom, hapa hauna freedom, unacheki. So uwezi compare masomo ya raia na ya jela. Arauga watho ni muhiu na ndũcagũraga, na onayo jera ndĩcagũraga mwana na mũndũ mũgima kana oro ũrĩa ũtariĩ. Jela ni pahali pa kila mtu. Jela ni kama, for example, wacha tu nitumie hii word. Jela ni kama kaburi. Juu kaburi haichagui mtoto ama mtu mzima. Itachukua tu mtu yote. So ukiona mtu, tuseme hata watoto wandogo wanafanya makosa na wanaekwa place yao. Mimi siwezi ku advise mtu akue hapa jela. So vile nilikuja nikaanza kusikiza story za watu. Mimi vile nilifungwa 10 years, nilikuwa naona nimeisha. Wa. Nikakaa nikasikia kuna watu wamefungwa life, kuna condemn, kuna mtu amekaa more than 18 years in prison. Na saa hiyo bado anaendelea kusukuma kifungo. We mpaka unaona yangu hii ya 10 years si mingi. Unaona tu hata uwezi simama mbele ya watu useme umefungwa. Juu saa hiyo utasimamana na mtu amefungwa life, ana date ya kwenda home. Kuna mtu amefungwa 40 years, ana hesabu. Kuna wengine kadi inasoma tuseme maybe 2050 uko 2030. Unaona, wewe ukiangalia yako inasoma 2020s. Unaona, ai afadhali mimi. Sitana kama mimi nikiwa hapa hivi, sifai kuwa hapa saa hii. Nafaa kuwa nje huko, nafanya kazi zangu na kuinua wengine kama mimi, unaona.
Juu sasa mimi nikikuwa hapa jela hakuna kitu ya maana ninafanya, hakuna kitu ninasaidika hapa. Sipati faida yoyote ku hapa. Nina lose, unaona? Yes, nime lose vitu mob kukua hapa. Sheria uwezi hepa sheria. Na sasa ukishafanya makosa lazima unini take that nini. Lazima ulipie hiyo makosa yenye umefanya. Yes. So mimi niko hapa kulipia makosa yenye nilifanya. Kuna kesi mingi huku hivi zenye watu hufanya, wewe nyingi zinashtua. Tuseme for example kama robbery ama kuua, ile kuna plan manda. Yaani ulikaa chini ukapanga kuua. Umeenda ukafanyia huyo mtu mambo, mavitu, eh? Na hizi vitu za makesi zingine saa hizi zinafunga watu sana drugs, kubeba hizo madawa. Unaona mtu ana take risk, anabeba hizo madawa mpaka wewe mwenyewe unaogopa. Zafari ya kuingira jera arajorera wega ni kinya ateire akiambia kureganyuka mataro-ini ma mushiari wake. Kulingana na mimi naonanga ningesikia mama yangu singekuwa jela, juu mama yangu alinikataza kuwa na huyo kijana. Akaniambia niachane na yeye, nirudi nikae maisha yangu peke yangu, niachane na huyo kijana. Sasa mimi nikakataa kusikia, juu kwa tunapendana na huyo boy. Mwiretu uyo athitangeirwo ihitia ria kuraga mundu. Ii, mwanake mari ndugu nake na o niguo wathire na mbere. Vile nilienda Meru sasa ndo nikakutana na huyo sasa boy mwenye nilifanyia hiyo kitendo. Tukakuwa ma friends. Yes, sasa ikafika tu mahali kutokuelewana na kupigana tukiwa walevi. Ika happen venye ili happen. Alinicheat na dadangu. That's why tulianza kupigana. Na sasa hiyo siku tulikuwa kwa bar tunakunywa. Mimi I was alone, then akanifuata. Bila alinifuata mimi nikamwambia sitaki story zako wewe, wacha mimi niende. Nikatoka kwa hiyo bar nikaenda bar nyingine. Akanifuata tena. Sasa vile mimi niliona huyu jamaa anaanza kunipiga mbele ya watu, mimi nikatoka kwa bar. Nikaanza kutembea nikielekea home. Ndiye alinipata kwa barabara akaanza kunipiga. Sasa ile harakati ya kupigana alikuwa na ile kisu. Mimi nikachukua. Akitaka kunidunga mimi ndo nilimdunga na hiyo kisu. Nilianza kukunywa nikiwa mdogo hivi juu ya stress. Nilikuwa na stress mob sana. Leo atoraga eliraga na kuhoya mohera. Na regret. Mi wana regret, najua hata nilipigia watu wao. Nikapigia babake, kamwambia naomba mnisamehe juu hiyo kitu sikutenda nikiwa sikuwa soba, na ilikuwa tu out of hunger. Nilikuwa na hasira, na si mimi tu, kama si mimi ningekufa, kama si yeye angekufa, mimi ndio ningekufa hiyo siku. So wao pia wanafaa wanisamehe, lakini they refused and sit our force as long as nime done part yangu. So God anajua mimi nisha safisha hiyo nini. So wakawa hataki kusafisha rada. Hata wakae tu hivi. Arena mukana munene kuri beu jethe na muno airetu gwithema gutafania ngero ingimerekeria jera. Mimi nikiwa hapa jela na kujanga kuonekana naonangwa na mama yangu, dadangu, baba mtoi wangu, niko na mtoto mmoja pia yeye ukuja. Na huwa anani encourage pia yeye. Na wananisaidia. Huyo tulipata mtoto na tukaachana. Juu mimi sikuwa ready kuolewa that time. Napanga nikitoka jela nitoke nje, nifungue kazi zangu, mimi ni salonist. Na niko na talent mob. Pia mimi naimba gospel song. Mimi nimetunga ngoma mingi sana. God willing, nikitoka ama tu hata nikipata sponsor nikiwa hapa, nitarecord. Na nikitoka nje maisha itaendelea hapo. Siwezi taka kufanya kitu yenye itanifanya nirudi hapa. Hata nikisikia watu wanapigana siwezi enda kuchungulia. Juu hapo hivyo watu wana fight. For example, kuna watu wamekuja hata hii jela bila kutenda. Juu tuseme wewe ulitoka ukaenda kuona vita mahali ilikuwa.
hapo kulikuwa na vita, mtu amekufa. Sasa wewe mwenye utapatikana hapo na wewe ulikuwa umeenda kuona, utabebewa hapo. Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atani. Jetago Simon Kibe na eo nitafarira ya jera inishito kuma jera nene atumia ya rangata goku mushi wa Nairobi. Yangu ni yangu kia po mimi ya ndui yangu, nina imani nitasimama tena, usifura hi juu yangu, usifura.